The Dhamma Islamic Foundation wilaya Uvinza Kusini, ambaye sasa ni marehemu Sheikh Juma Abdallah Nyunzu. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Amen. Mimi kwa niaba ya mufti wetu Sheikh Mustafa Halfan Kiumbe, na leo nikiwa nimesimama hapa kwa uwakilishi wa kumwakilisha yeye mufti, nilijaliwa pia kufika kwenye mazishi ya katibu wetu. Ingawa bahati mbaya sikuwahi kuzika, lakini nilifika nikaongea na Waislamu wa Uvinza Kusini, tukawakilisha sifa na mwenendo wa marehemu Sheikh Juma Abdallah Nyundo. Naomba tusome ikhlas moja na alamu na shekha moja, sisi tulioko hapa katika hadhara kubwa hii, tumpelekee katibu wetu Sheikh Juma Abdallah Nyundo. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nashra laka sadra wa wada'na laka wusra alladhi anqadha dhahra wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'a al-'usri yusra inna ma'a al-'usri yusra. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. اللَّهُ أَكْبَرُ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. اللَّهُ أَكْبَرُ. لِلَّهِ الْحَمْدُ. اللهم يا الله يا كريم. آمين. نسألك أن تسلك ثواب ما قرأنا ها هنا. آمين. من سورة الإخلاص. آمين. سورة الكشف. آمين. إلى ميتك الضعيف. آمين. جمعة عبد الله نيولو. آمين. اللهم إن كان محسن فزيد بإحساني. آمين. وإن كان مسيئا فتجاز عنها. آمين. ولك الحمد رحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا مولانا إنك أنت الرب الرحيم. آمين. برحمتك يا عزيز يا غفار. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. وصحبه وسلم. والحمد لله ربنا. Na kwa utukufu wa hadhara hii, marehemu Sheikh Juma Abdallah Nyundo alikuwa ameweka azma na fungu maalum la yeye pamoja na mkewe kuja kushiriki maulidi hii. Siku tatu nyuma, kabla hajaanza kuugua, alinihadithia na kaniambia niko tayari kuja Nyarugusu kutoka Rukoma kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia utukufu wa hadhara hii, na kwa nabii aliyelala Madina, na kwa sababu yeye anasema kila linalofanywa kudhihirishwa mbele yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutane na Mzee Juma Nyundo siku ya kiyama, tuseme inshallah. Inshallah. Ndugu zangu, katibu wetu huyu alikuwa ni mpambanaji. Alimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amfanye ni mja wa pepo. Amin. Ndugu zangu, waliopita wamezungumza, tabibu wetu wa hapa kambini amezungumza, mkuu wa wilaya Kasulu akimwakilisha shekhe wake amezungumza, lakini madarisi zetu zimezungumza kwa njia ya inshadi katika kumsifu na kumtukuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tunafurahi, tunacheka, tunaona namna vijana hawa wa vyuo vyote vilivyopiga hapa walivyojiandaa kwa kufanya inshadi, wakazitunga vizuri na namna ya muyumbo maalum ulioandaliwa rasmi kabisa, si kwa kingine, ni kwa sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala mama wazalia hasan
kiongozwa na katibu wetu Shumbana na mama yangu Bizuhura wamesoma, na wale wote waliosoma milango kuanzia athari ya kwanza mpaka ya nne, ambayo ndio inaeleza utungo wa sifa ya Bwana Rasuli. Mwenyezi Mungu awajalieni kila la heri. Amin. Na awapeni thawabu nyingi. Amin. Kwa kuketi, kutunga na kuandaa na kwa ajili ya kusherehekea shughuli hizi. Amin. Ameeleza hapa Sheikh wa Wilaya Kasulu. Wako watu wanajaribu kutaka kufifiza.